piga mheshimiwa huyo mkuu wetu wa wilaya amepiga penalty kiufundi kwa referee. Golikipa ameenda lakini alijojo amefika pale tayari ngoma ziko Chiko Jafeti Kedi Idi Mwai Cham Pani Kipenseli Yusufu Chuma. Namna hiyo safi. Utambulisho mzuri kabisa. Vijana na sura zao za kazi. Vijana na sura za kazi. Timu hii ambayo inatokea hapa hapa Uyole kati jirani kabisa na uwanja huu wa Mawinji. Namna hiyo tunaomba na sisi wenyewe Yusufu kiongozi.